harimo video yane ikawo mahala rjoka utimizize habari au kanzu anzane letse dakika zinchi shats kanzane shenezi zimna nokto yokawa komori wenchi waumidza mruha fu ngewaja wajiti aringwa dzikawo mndu wadoto wabafuta na kafani wabalazume ngomi raru inde kafani na balemza tzaula kana mo kaja hundrada na ula dieru na balemza tzaula hakanza libe nyumba kaja kana na balemza tzaula fwa krizi yota uye undra mbendru yali zikwela undra na manambi sefere supafere utraseje mu ya buroni kututu utraseje mu ya wafu kututu utraseje mu special laborance ngeni ndarumwe video ya tzano ya tzano nda yongyo na desi ya baha ya tzano ngeni ntowe desi ya luru ya wangabo desi ya luru dan kelke zisna na nzoni towe desi ya luru surtu wa nrupia na obwe mashuaja wishie desi ya luru shamuji sonde suana ilo wakumori ni nimna hawa kufanya kwele unra sheleba za minuti ziba kinchashi reste kelke minuti sefra wa sepavre mzadzengu tabigo imwana musha mrungu fuona nzaya imwana mma mrungu tabigo wahansi mru harimwa sufransi katusenda mru nyumba tsiuliva, tsiluwaye, tsishahuda tsijawo, tsimwana hata mru hafu huono waba lazembi yoneze nrabo habe hafani ya turasa ero abe afani akatsa ero ah tujare ndeje abangu hulobia dunga mvio ibanungo hulobia udunge maiti ndai ugodungo maiti ndai no unafiki nezendrabu wawe no bala zambio mama ndunge maiti usakomoro ngodungo maiti ndai nezendrabu za wajusema koti wakaza bobo mabobo madingo chu bofunono ngamisho se stresho wono wajusema koti mahali mahali wa kaza bodingo chu wala ndo bingo ndunge maiti ya mzatando Mwantadunge maiti. Na bala mruwa kanda mwaka jambamba yutu ya hali. Na bala haka mwadi harimwa sufrasi. Haransi mruka jamukana ajanae. Yotunda mwangali ya mhule malalawa. Wala katakana hajamjuwe mba hali. Wala mzadza wala mbaba. Wala umana mshu wala karimwa sufrasi. Wala umana wala karimwa sufrasi. Ata yekakana ajanae. Aba hafuwa jitinu kama wala dunge janaza. Wala dunga maiti wakazema koti na jini. Wadoba na ufantara na zendrabo na unafiki. Eda kaza tanga wakahia kaza tanga wakamrumusha na bale mrumusha hira nzi kaja kanza wane mzadza mtu jitene unafiki nezandrawa bufunono ilforembe na verite wano wanaume wajuha wano wanrusha hawa ndi wakaza tanga humjini ane tanga fulani haja kaza tanga la mzadze ankunguka zone tanga ndawa wakamrumusha na bale mrumusha wanande adui nimero yeka kanza wale jiso wane mzadza kata kanza mwene dito ato mwona ranzi. Hata hoto mwona ranzi. Kata kanza mwene dito ya mwone. Hoto mbamba inru jame. Roho mbi na indrini. Alafuwa fuwa jiti ya mna kazele tangala mzadze la belmeri. Belmerundo. Belmerundo. Mwokazo tangala belmerundo. Boshetwani nungusi mnafiki. Nesendabu. Nungunafiki. Ay. Ayuzo wa islamu. Nzuri ke wandu masurie. Nzuri ke wandu masurie. Reke wandu wa islamu wa kweli. Shati unafiki. Nareke wa islamu wa kweli. Yudema nabu kwa leo minzi utseha. Mile unzi naza utseha ba. Kamjenuona na tseha ranzomu andatomu jisu. Minga misho. Ntuno salama haka unervea. Uso we shange. Ye matu ya kahunkudi. Mangomu nzo lewe inu wa matu angu ya unkudi. Tzenele jilangu lihe yanga mihamade la mtu mehambahado. Yani wakatarumaze hadithi. Hakama mru wandeso jeishi. Kwa tutu ya soketi ya mzaha. Tutu ya soingyo ya unervea. Atukuf na ribeze renza. Ata hizo ilimtimizi ya kiswa hiyo. Mtotimizimna kiswa huo ka Umar bin Khattabi radiyallahu anhu wa ardahu. Mtimizimna kiswa huo vitfe ili ninjo harmaze besie lurwa basa. Umar bin Khattabi radiyallahu anhu. Wayaka uzungulia ya duanga lo wandu walomba hindu na utabiho. Ikiswa yonga mujongo tipia, nyo ishi. Haina mrabongo ijuo, nyo ishi. Shamto ifanya mbrufu. Basi wenda ya parisaji mzadze, ya lono wanaziwana, kelinu, watabi hao na mbendu ya hula, kwa tunda mbendu ya hula. Usiku zima basi. Angale mzadze, dezanenge balangu la lobo wantina, tabu katuna mbendu ya hula lebala, na sufransi. Dezane, umara parisa mrumzadze ya tula mbendu masi umatini. Si emu watu yunsemeni, mrumzadze ya tula mbendu denu wana lera, demu masi kajaunda merosu kula hala. Basi Umar bin Khattabi halili hata mzadzola katujua kawala Umari. Bofu nzwa nzure pete kiso hakuwa mtufana mbrefu shelevitfe. Katujua kawala Umari. Ya mzadzola mba ngono amira almu'mini na Umari. Nge yihongu ulongu lalo katina hajanasi nga sivanune zenzazi no wana wana. Na bala mzadzola katujua kawala Umari. Umarata bihiru wata. Umararambiyo matozi.
Il a 2 heures du matin à minuit. Il a minuit. Omari haroga matozi. Hadunga na Abdurrahman ibn Auf. Omari harabdi ya tasiro mjine da buwe magazin. Mane mdaze ula kajaka ujua kabano. Ngabo zaka wa nduenda we renga zaka haini mwezi. Mdaze kajaka ujua. Walange malafuni wa umsiruni. Mdaze kajaka ujua kabano. Wabulwa zaka ime silamu nduenda we renga shahula. Haini mwezi mreje liso wana. Kajaka ujua. Omari harambiye masiku yana. Omari. Hende haja zanganu nto hule shahula. Viju. Hambiya eso haba. Jusa unri. Iswahaba Abdurrahman famba ni hurihe usibeba wewe uvinge au de wami iswahaba umaramba kunriha mimi na roya bagena mrunezah emzadze wala uvumbua au hanifumbua mimi Omar mitsde amiru mwenina na tende mitsde na ni hot na rihoze domana la ile toifa mtazo la toka unishtakuba ngonikia na ukahali kajalan bahindu Allahu akbar Omar ngur ndindu emzadze la toka unishtakuba ngonikia ukanjala bahindu na mide mina tende ya umma na mide mina tende ile toifa na mide mina tende umma na tende ile toifa Omar, haben du saunrihe, Omari haroya yeye, hakazoban, Amir al-Mu'mini, haroyanganu, fari, haroyanganu na zitungu, Amir al-Mu'mini, haben mide natende ya le toifando dhamana njoka huzisiwe nswa kiyame maraiya, ya lamba hiru ni atula, nitu huzisiwe suke kiyame, Omar haroyanganu, haroanele nganu ila imjaya, nezitungu uzimjaya, haroyata wasulihu la msiruni, harumimna nyumba ula, titio maskini. Omaradzu bisa. Yemdaze katujoka wila Omar ibn Khattab. Katujua. Omaradzu bisa. Omar atoweki. Atoweki yemba yatia. Omar. Atoweki yemba. Haitowa hiransi wonsi. Yemdaze katujoka wila de Omar. Omar atowe juba. Yaka yaka zarumenka. Atowe juba. Yajuba ila hitowa hikaza wonsi. Hambi ya Abdurrahman. Zigara. Zigara yu. Omar anjopani. Omar. Hajusenga unani sobihanya. Omar. Hani sobihanya nga nuyelekeza. Halisolekeza anjopani. Halekezo mro. Mdaze ula. Ah, mkuno bariki. Badi mro wa imani na irumbi. Maskini wakuba nuye dhamana ya retende ya Omari. Katina hajanasa lala. Na bala ulande Omari bin Khattab. Mdaze katujuka ulande Omari. Haba maskini mkuno bariki. Badi wana imani. Na bano ya retende ya halala siuha. Omaranja bala. Halisopiha zendevu zijale gava. Zijaya jivu. Zijalevu. Omarapiha lekeze shahula. Hashipiha shivu. Omarambi mzate juso watoto. Omara juso watoto wale. Na bala wangri hawa kaulile hata. Omara jaundungu walila. Walili hata. Omaribu ya roha jaundungu wa siwa. Watoto wa siwa. Omarambi wa jusi. Watoto wa jusi. Omarani soulaye na hawa lisi wali. Hatimizi. Abdurrahman amba ya Omar. Awambia. Ya Omar. Ampara. Amnungone ya sekre mnazika tushia. Ya Omar. Ya Omar. Ha? Ya subu hingi wa karibu. Ya dhani ngiwa karibu ya halifajiri, ya dhani ngiwa karibu, na brezera jayi madina, ya dhani. Mujuka wali ndawade wa swalize wa umma, kuluka wali ndawa. Omar amba, wallahi, tina ubujibani. Wallahi, tina ubujibani. Tijati pariso watoto wanu waka ulila, hanzaya. Tina ubujibani. Mpaka tiwono watoto wanungu watse hao, aveksurili. Mpaka watsehe. Sino nja ubujibani. Ngarju swali ya subu ibani. Mito swali mina weba. Eka onru wa wadhini, ngamujo swali jama amina weba. Ngasi wailiba nisito swali jama weba. Shanja saho mjini, raho watoto wala wejate. Tijatu ngungu alilao hanzaya na tabu, njaroha ba. Yezililo izo ntina ushinda nrenge garantia hayo nswa kiyama. Allahu akbar. Allahu akbar. Yezililo zahema maskini ntina ushinda nrenge garantia nswa kiyama. Allahu akbar. Ya Amir al-Mu'mini. Ya Amir al-Mu'mini. Ya Umar. Ya Amir al-Mu'mini. Ya Amir al-Mu'mini. إمام معدلف إمام الضمان وحق عمر يا عمر والله سنو بجبان سنو سبتين رنجة غارانتيا هزليلو زهو وطوطم مسكين والا وكولانا ننزايا الله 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 يا عمر لله درك يا أمير المؤمنين يا أمير المؤمنين يا أمير المؤمنين الله أكبر الله أكبر هاو تميزي إلي رندلي بازي من تنغ زندا وزاهيسي شلو وكاتي باوكا تمونو وهيسي هاو تميزي إذا جيرنا زيبي رضي الله عنه وارضاه رضي الله عنه وارضاه
Romari handa ni sotsa buheno watoto wahana watoto wandi sotse hawe jiviwa ni sotse hano jiviwa ndo katomari akukubalia roho hambiye mzadze wala maudu mruhuja mahala fulani uje abo uje urengesha hula yabo ha mzadze katujo lando baba meso usoja mahala fulani usoja urengesha hula udweli so wanaho hena usiku Omari hende basi Abdurrahman ibn Auf amba Omariri wasuli homsirini Madina na wanungwa wadhinio hamba Omari hatende nguswalizo ya alfajiri hamba njajue sura ya sura izo zililo hamba kotimize Fatiha Omari Abdurrahman tajua sura tini Omari iso izo ndezililo hatokaza jandi solili ngutwe sheleye mzadze wala no wana wakananzaya watulamba yundwe masiho Omarali liho swalani hata Umarali liga taba mbaka tuje sura somao. Hatu wakazali koro mtolili. Basi watimize suwala. Basi watasi. Wanruwa jabo tasi 9h10 wakanti. Ya mzadze wala hala hula ngujo. Hajawo nwe mruwala waya kanti ya zingizo wa nuwanru. Ya mzadze wala shangani. Ha. Ulambula mbaba ya nisaidia jana. Na wotula hazingizo wa ni watu wengi vale. Ay. Mbaba ulabesu ule mruwala na hazinkuu. Na wotula nja santi mba nungonku. Hanja hupani hapia. Halekaziza. Hanjopa anine le gaba na kutsola zingizi wani watu wengi wamzingiza vale wakati vale mrula beso mrula na no sangena haziku hapara mzatola para mrula la muzisi yula mdo yula hakula ndi Umar ibn Khattabi ha ula ndi amira li mu'minina Umar ula ndi de dhoma na hatu ya ritendea ndi imam ya ritendea mtaza ula nja harara ha sabubu na kahumde ya jana na kamba weja una jawa mtaza ula ngonzo ya trawe Umari hamono habe wamza nzo mtadze ula nja uhara. Sika mjoka nena fungwa. Mjoka mloka tide ya amiri li muminina. Tua mbila timli hiza. Mtadze kumhara. Tua mloka hade ya prezida wa amiri li muminina. Kumhara. Ansami hiba na njaka hamba. Jau nsami. Umaramba. Iba nitirene. Kujaranda atafoti. Wane foti ya hangu mtadze. Miti hupara hanrongo mbili. Ya mwando. Haina mwezi mrudo jabanuwe rengesha hulasha mwezi. Babanunga bo baiti mali li muslimi ambu baitu zaka. Alafu siku njilaze zaka. Haina mru maskini uja rengesha hula. Halo pishio wana. Mudu jaheni mwezi ujo jabanuwe renga. Baku jaka ujua. Eyabili zelera watula mba hindu wakananzaya. Gamta honizi hule. Homshahara wa hangu. Unisamihi. Daono wana haho. Omari hambiye masohaba na mje mke mazahidi. Omari hambiye maenda renge mapesa nali. Homshahara. Desaleri ya Umar. Habenda renge saleri ya hangu bangu ya bora hanje rumia hata. Yende irengwa inja. Dumshahara wa haparmua. Omarambi ye mtadze uleuka. Nga mhulo zelera. Wakananza ya deono wana hahoma maskini mwatula mbahiru. Nizihule mnisami. Yentuwa kiyama rikita seda minanyi. Mtijonuzi sazobu soli mwamnyezi mwa. Mtadze ambami kabata maa. Nga mhulo. Omarambi ye masohaba Ali. Na Abdallah bin Masud. Namregebahanu seya mjumanzi. Au mrenge wani mjumanzi. Au ngozi ya mbe mjumanzi. Anzioka Umar ibn Khattabi. Hahulu zelera. Imzadze woy. Nwanae. Mamaskin. Watula mba hindu. Na Umariende imamu ya tende. Yo wandu ya tende. Ziwanele twaifa. Halafu hulu zelera hizo. Homshahara wahae. Imzadze na tesi nyetiri. Zanziwa. Imzadze neki wa tesi nyetiri mbomzadze. Ati kubaliti hulu zelera hizo. Tina huzi saso hoso ni mwamungu ba huzi hulu ze tabu hizo zenza hizo razivita zelera hizo. Haya na mwumi nikirege mapesa. Umaram nika. Yemtadole mapesa. Hamambia masohaba. Ekatifu. Wanurenge mkataba unitini yohari mwebafuta. Lebafuta. Esandrabla. Hambe katifu bo Ali ibn Abi Talibi. Na we Abdullah bin Mas'ud wanure nga wamkataba uniti niyo harumwe bafuta. Eka msa mnivaze bafuta. Wanure kwa nitaho kaburira mwijatie papia ino. Wanure tabu haribana. Nibalie ukana emaskini wala sihulu zelera waka nanzaya. Iyonde mana nanzawa ilini jo harumwaze dosiebo wakatusa uhisa. Zeminutingi zonchashi. Wakatuhisa ilini jo harumwaze dosie nambe ukana msuiba. Tena msuiba. Tena msuiba. Tena kafa. Tena msuiba. Ya ukainangabu wandu watu ganza. Ye mafoto ya hema maskini ya nuya pibileo. Watu ganza. Zenyumba za hema maskini wanuzi hezo wa video wandu waone wa saideo. Na wando wabidi wazifanyi. Wando wabidi wazifanyi. Watu uzifanya kwa tuanza mdu maskini ya ziheze wajuhu. Ya sikiniwa. Haip. Haina dhamana ya tende ya wandu.
boba ngo nikiya mongo ajwe kimisi wakwa na uroha yavu mpakema maskini wa parwa nezirewe ne mayatima waje wa deklare enamna waka ulala. Allahu akbar. Yema prezida wa Komori, madepite wa Komori, maguvernuri wa Komori, maministri wa Komori, mamera boba ngo nikiya manga mjwe miswaja namswali hata namfunge tumu hata haina maskini ya lala nanzai ya tunda benru ya hala. Wallahi l'azim kamna uroha bubangweni kiyama rahaye maskini uomwe jamliba bubangweni kiyama. Wallahi l'azim izo yamba tindami. Wallahi l'azim izo yamba tindami. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ambukani ma min wali wuli ya amra ashra illa أتى يوم القيامة ويده مغلولة في عنقه إما العدل يفكه أو الجور يوبقه. والله والله ما غوفرنور ما بريزيدان ما ديبيتي وما باف ما ميرا حين مرما وتوالي مرايا حين مريا لالانان زيات سولمبانج ما تسوم سيد يوم ربن ريا حالا نانيد ما فمانا ما تنديو وانت bobangwe ni kiyama namswali namfunge namwende hejijana shaka mna ujua mte place bobangwe ni kiyama rahima maskini wawo weja uzisiwa zentsihu watu lambahindu weja uzisiwa zentsihu watu lambahindu wa hala nobahani Umar ibn al-Khattab izole randa ruza uwaza haka utuwa mapesa ya hule duniani namushe Umar ibn al-Khattab womaskini yakahom siruni ho yabitsa leranda ru ya tsula baeng na bo marende twa mana Umar ka uto womshahara wa hae saler ya hule zelera izo dunia ya baliyom kataba wo honda ho soni mamungu eshele kaenda uzisoka ku kautende ya wandu na bonga maskini yabitsa leranda ru ka jala deno wanahe Umar ja to mkataba izo tsizi hulu bo mnyezi mungu sto mshara hangu tsihulu zelera izo ayizo watu kuf watu kufu mtawali ya wajensi ya Komori na nyimwaka ya abu na nyimlo ya abu na nyimwanzo mje. Ranyi opozisyo mwanzo mje ya abu mtawali yenzi. Ranyi sirikali mlo ya abu. Ranyi sirikali mwaparoka ya abu. Na mjipangendo bango ni kiyama. Ni maswali. Na mjipangendo. Hawakamu problemu ya mru na mru izombali. Wayungu yowa isaero yo problemu hae. Wayungu yo problemu ya mru. Ujorenga adhuhuri nzima ya mlive hadisi isa. Wayungu yowa imhogo, asimda imhogo, atorenga lansuri ya mve. Yema maskini wala lona nzango uwanga. Yema maskini kwa uwanga, gamlo shida mwalibe, na maskini. Yezire wesonda mbendo zaada, gamlo shida mzilibe njema. Ganyina ze swanda, za unikema maskini piyo lo harumwenzi. Bago nikema, ganyini zo. Ganyina ze heji, za ulibe ema yatima, walo harumwenzi wate pia. Bago nikema, ganyini zo. Kairimruwilo ni wanruwa ili wararu. Bangu jorenga dhuhuri ndaro ni mzima lamni ka dhuhuri mbili. Heni mdru balamni ka dhuhuri nzima na lansuri nzima wa kitaso bangu ni kiyama. Kamra ni kwa ajiri nzima kwa hadisi isa. Mwado jorenga ajirani kewa ya ni kewa nduwa raruwa muyao. Yele toa ifa. Ono maskeri nezirewe. Gamro shinda mwalibe. Walalao nezenza. Gamro shinda. Ganyina zi ajirizo. Mjoka shinda mwanike nanzi. Ganyinizo. Nekaka mtina njema zawa ni. Ema dhambia haunga jorenga mnekiwa. Yode problem. Yewa. Eka mkatina njema zawa ni kema maskinwa. Zembiza hawe ne madambi hawe. Ngazi jowure yungwa mriho wazo. Eka kusina njema unika mru. Mtuna mendini. Zembi. Zoto yungwa uriho. Ah. Mruwa mzulumu. Kakusina njema za humnika. Na humzulumu duniani. Zenjema za. Yeto renge zembiza hawe. Udori wazo. Uriwa. Na mpartaja video inu wa ishi yendo. Nini opozisyo mwanzo mke maprezida. Na mwishi yendo adisinu. Na nima prezida. Na nima guvernari. Na nima depite. Na nima mera mlio. Na mwishi yendo. Nanyi mwaparo ruma ya Komori. Ranyi mavama na mwaparo ruma ya Komori. Na mjipange mbro mindu. Haini mdia paro ruma ya Komori. Bete pite, uministri, udirekteri. Na mjipange mbro bago nikiyama. Mbata mbiha swali ya mba yadi sisa. Nazikezi njize swali ya hizo. Nazikezi njize eji hizo. Mtu kada mwalibe le toifa le huwa Komori. Walala unanzaya. Juwanruwa nwa watabiha watu na meduhala. Yenye. Fundi ilini juwa sulinzi yebuwa katusa uja.
ngamanzoni wasulo hari ma deuxième dilisilo très lourd ilinjo towe fatiha nizi rahane jatowe ze deuxième lourd amdoni samihintiye mna audio mzima ikawanga sina fatiha za fami mnisamiki kawanga joka handi samaudu lundi ikobidi za ndiselio sadu handi samaudu lundi ritiye mrutoi ilini towe mna message mtiti ilinjo hamba ze deuxième uka ze deuxième lourd ekati za hamba ze deuxième lourd yuzo zolizo joka ubaye darasa sina utwana mbe ze deuxième lourd ndina mbeza satsene katsamba ze dossier très lourd yabondo tsotwe fatiha rizie no wakati usauja narishilie audio tsainu tsere wazinji za wandu wa honda kabuli bofwa ekamba honda kabuli mruhamba hashukura mungu yabo yo shirk yo tu shirk yo neema ngudi hamba mabene maturabika fahadis ekahundwa ni neema mruto zamba sheka kuja wonezile wakautsaga mrukambia mungu ukabana mbo fundi nja honda kabuli yo do kumbukamba ekahamba yo ngazwa astaghfirullah Sabarindi kukambia mungu. Haukana kutuju wanda hivi mungu ya hunikake duwaira. Awongo jone hanayi swafi hombi nguni. Yewa mungu tastaghfar. Sina mungu tastaghfarullah. Yudanje kukazamba. Haukamtume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana. Harumu hadithi ya lawanana Salman al-Farisi. Hadithi ya rangana mtume ya rangwani muslim. Mtume hamba ya kamra umbodu wa mrujibu lwa nrongo ndraru. Suwa yun harumu nrongo ndraru. Mrujibu lwa nzima harumu nrongo ndraru. Suwa ya unike zila watara, suwa ya weshe yeduwa ilaji ya unike ajirentu wa kiyama utembe woni yeduwa ila, haonoka zenje maza hongizo mabititi, nezebi za hongizo zenje, mkinishanga wena riziki ya unjamroni, ya weshe yeduwa ilaji ya kithawabu ya utini ya nsuwa kiyama unjembe woni, suwa ya uhifadhi na nrongo ombi za kandazi uhunre. Yani ukanza ure mweni gari, nabala hamba mwanzo uhunre dimili, hamba mwanzo uhunre lojma, nabala nyezi mkwa wonu kemwana huwa duanzare mweni gari. Audanza wono mwana wa jokazi ngorani wadi wa kagraf. Wewe ngawe mwadi hamba ngonzo uone. Na bane mwana wa jokazi ngorani wadi wa hiba. Bahem ngwamba ngamproteje mwana ya tsuswano wale ya tizingaro. Woi raha ya tsivone noni proteje mwana ranz. Shawe ya mjoko mbonesa apre. Ya weka hamba bof miranja unra ranja unra kabuli. Ah, attention, danger, danger. Ya wo usa udepasse ses limites. Danger. Haukabu mungungu juu uona. Ewe ingu nambiyo. Kuja unda kabuli. Wambangwa mzo lojima. Si wunuhu karima danje. Tsi uhifadhine danje ila. Nja unike lojima raha. Amjoka unike lojima. Tsi uhifadhine za. Lafungu nambiyo kabuja unda kabuli. Atasyo. Iyo hatuar. Hatuar. Harima ze danje mbuka subuti wa wambaduwa. Wambia mbuka minja unda kabuli raha. Jame. Jame. Haukakutuju enda zibi mungu ya hunika hedu wa ila. Kutuju. Da hivi mungu ya hunika hedu wa ila. Mroho mbela duwa. Bofu wala tomba duwa tikanza mapapie sharanja hundra. Ah! Mkamba icho. Mkamba jao. Ranja hundra kabuli. Kaza. Engo jonda hivi mungu ya hunika hedu wa ila. Yeduwa hundra mapapie. Mkinishe mwanako hakundru zinduaji. Uzisawa nruwe njunga wajuhambi wakabofu tsombodua fulani. Shambu emwana unrutazila. Na ila tindio wawomba. Emwana hunduzi nwaji. Hushe mrumbaho hundurungo. Na bala ila tindio wawomba. Na bala ila ndedua ila ndiatongeze mrumbaho ya hundra. Na bala humbo zinwaji. Hushe emwana hunduzi nwaji. Hushe emwana hundurumme. Hushe fulani. Na bala wawombo zinwaji. Shambuwa wanokashe. Wenge na gravu nwaji rahana inu ya niwomba. Ya he mwana. Au ya he mjomba. Na nregle inu ya he mwana. Hedua inu ya niwomba inu. Alafu mchoka kumnika apre. Leo hadis yonde maana bokao. Na mwanzo ntie odio bana basa mwishie ngena mbeze dossier luru njoka uzamba basa. Baridi ili mwishie ze khabar. Ikawundu kabuli mramba bofu mrambie wandu azenjema mruha ngona tatabiri njema mtumele habe kawono nzozi nzuru njema mrambie wandu katsono tabiri njema. Mtumele habe. Bofu yoti haramu mramba mru njema yoti haramu. Njema mru zamba. Ate Qurani yamba hadithi zamba. Ikawono tabiri njema mrambi ya wanukatono tabiri njema. Shata dirimbi mrukamba. Mrutamba aundhu billahi mna ishatono rajim. Kutimare kote goshi hadisisi. Zembi mrukamba. Zenjema mrukamba. Zikene baraka. Hayo ilinjo ujarumwe bdo selu rundo ukana. Ikawono mrukabuli zila waka utzaha. Ngono jo uzambe ushukuri ya luna wazishie. Ugimide mungwa jo hunika. Abo fuzila laka utati hundro. Valangabo za sawa hundra utozi jua. Shara mbila waka utza hundu mrushukuri ya uzambe. Sheka izla waka utaha usafira kuja zihuna mruka benja urakabuli. Mungu watu jambaka undawe. Iba nungu juizu na kukifadhike duwa hiyo.
wanu go juzu la kunika hedu wa yato nabeka uto nakabuni mbranda ukana bofu wala rumbo zedua ngarandelea une zedua mwari nike mgungu tori nike za khairi shangabo za sate na ranza watena mrambe kene mraba ngarandelea une zedua mwari nike za khairi kawukundu ila wewe mitahau personi katongo joshukuri ya wambe ila naka utahati hundu sheka ila utahau kuja huna mruka babala kuja hundu kabuli nooo Aka kutujwa ndazibi mungu ya unika hedu wa ili kutujwa ndazibi. Aizo, haina mri ya zamba na tahe stighfa. Mramba stighfa. Bofu, mramba stighfa. Aka abo kutujwa ndazibi mungu ya unika, abo huku, tunaba huku furushabo, udepanseze limiti, weti mru ushukuri ya mungu. Aka kutujwa mwanao wa unrindini, hedu wa ila. Kutujwa wewe uhifadhiwa na hindini, hedu wa ila. Kutujwa mungu wa kanza ya husami himadhambi hindini, hedu wa ila. Kutuzijua, mtume hamba mburu ni kwa nrungo ndaro. Kutujwa ndaibi wane kwa hawa. Aizo, sikazani mwishelezani ya suala ilo kamuruka paruhamba bufundi, haubo mwana amaba la tombodu wa sharanja unrakabuli, waka kutujwa kabuli ndaibi ikawudomo. Sheka uwondo zenje, ngono jawushu kuri ambiyo wando kati hundo kabuli na nakautaha, wangabu za sautu uziju wa sha, ila uhu hundo alhamdulillah, huzamba uzishukuri ya, shaho kanja, chuna kabuli, mraba nga muende leo nezedu, bufu wa muende leo zedu. Aizo, nga mtumna odio mzima buwa katusa uhisa, zeminuitizi hisa, ili rejo urendaje rejo umambia ne dossier lourd ikonge jorenga 2 minutes basi njombia ne dossier lourd ikonge jorenga 2 minutes basi banda borjo to fatia na mushilie mna audio toy ndena mna mrako fanya mrako hamba mrakadwa banja mna kabuli na mushe toy rikari mwadua haishowa na nyawa hunduza kabuli simambia ka utambia ka kuja mna kabuli mrutabofo mwanzo njia mwadua tujuru basi hardanji ya buhari Hajo musizo ni bofo mwanzo njaru medua, truafua, haba hayu na unru kabuli. Shaka jadu hamba, wakabala nja unru kabuli, mruka hamba nja unru kabuli. Wakabo, kutujo yu mungu ya unika. Yabu mojo tungeza mungu tena rebe, ebani wa ingu fanyo, emru nsungoku mnika, zingu ajiba adama nja mnika, inungu tena baka jadu kabuli. Aizo, ishiye na mna mru kufanyo. Ngoonunga botoi, hanjaru medua, primeru fua. Shati wambi atasyo, mruka hamba nja unru kabuli. Bofo mwanzo njia tena medua. Mkambele kalimelu. Tujugeza mungu siu, wakua kutujuzo mungu ya unika. Hayedua hila. Tasio. Hayuzo hardanje kwa ya bibofu, mwanzo nridini njia rumedua. Hay. Hardanjia. Soye wanibesha ze video basa wabu furundu kabuli. Zila raka utahari hundu. Hari hundu jatambe. He. Lidu zonu kuta. Shamruka banja unra kabuli. Wazabu. Mbaba bofu mwanzo nendelete na rumedua. He. Bofu mwanzo nendelete, edekele mbra kufani. Kamrungo mbo mungu, mbra ili njo manikani za jesi. Na shileo jainu, imitikadani mwambia lukanga jokandi saduwa za heze famima udu tena, shatikadani mwishelezeni, ukaikamunu mwunjaru mwazaduwa mratiporo amba kambofu njaura, bakutujwa ndazili mwunga unika. Na shileo jio, njo manikani za jesi rezi. Bismillah.